Lagos, Nigeria. I've come to meet my beautiful, gorgeous wife, Matilda. Say hi, guys. Hold it up, sweet Ghana. Eric Omondi kwa sasa yuko Lagos jijini Nigeria, ambapo ameenda kwa shughuli za show yake ambayo amesema kwamba itakuwa inarejea hivi karibuni, ambayo ni Wife Material Season 3. Na Wife Material Season 3 kwa mujibu wa Eric Omondi itakuwa inarejea tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021, kwa mujibu wake, na ambayo itakuwa inashirikisha Nigeria, Ethiopia, lakini pia Sudan na Kenya. Lakini kwa hii Wife Material Season 3 ni kama Tanzania na Uganda wamewekwa nje, kwa sababu kwa hii Wife Material Season 3, kwa sababu Wife Material Season 1 na Season 2 tuliweza kushuhudia Tanzania na Ugandanese walikuwepo katika hiyo show ya Wife Material yake Eric Omondi. Na kwa sasa Eric Omondi yuko nchini Nigeria, uko Lagos, na ameenda kwa shughuli zake za Wife Material Season 3, ambayo itakuwa inaanza pale tarehe 19, ambayo ni wiki ambayo inakuja, na tunangojea tuone itakuwaje Wife Material Part 3, ambayo watu wengi kwa kweli wameingoja kwa hamu sana.